because every citizen counts in the Republic of Kenya. Tumeelewana? Ile mpango ya NHIF, nyinyi ambao ni watu ambao wana mapato ya chini, wale mnalipa shilingi 500, tukikamilisha hiyo mpango na tunafanya verification hapa Naivasha. Tukimaliza hiyo mpango, badala ya wewe kulipa shilingi 500, tutateremusha ulipe shilingi 300 vile niliwaambia. Na mimi ambaye napata mshahara kubwa, badala ya kulipa 1,700, nitalipa shilingi 1,015 kwa sababu inatoshana na ile mshahara mimi napata. Tunaelewana watu wa Nakuru? Watu wa Naivasha tunaelewana? Hiyo ndio mpango ya universal health coverage. We must make sure every citizen carries an equal burden. Na tumekubaliana pia na county governments ya kwamba wale community health promoters tunaajiri na tunawalipa mshahara watu 1,100 wapya ambao watazunguka manyumbani kwenu. Tutakuwa community health promoter, anasema yuko hapa mmoja wao. Kila community health promoter atakuwa anashughulikia households 100 katika kile village. Ndio tuwapatie vifaa, watakuja nyumbani, wapime mambo yako ya sukari, wapime moyo inapiga kiasi gani, wapime ile mambo mengine kabla hata hujaenda hospitali. Kwa sababu tunataka kuleta mambo ya matibabu ije pale chini. Kwa sababu mpango yetu ni bottom. Ni bottom? Sindio? Situanze kwa kijiji.